Wanaharakati wanaopinga mswada wa fedha wenye utata na waandamanaji leo asubuhi walikusanyika katikati mwa jiji kuu la Nairobi kuonyesha kutoridhishwa kwao na mapendekezo yaliyomo katika mswada huo. Walikuwa wamepanga kuandamana kutoka bustani ya Jivanji, lakini walizuiwa na polisi waliozingira eneo hilo. Kisha wakaamua kukusanyika katika eneo la hifadhi ya taifa la Kenya, maarufu archives, kabla ya kuanza maandamano ya kuelekea bunge. Waandamanaji walimba nyimbo na kubeba mabango ya kupinga mswada huo. Hata hivyo walikabiliwa vikali na polisi waliowatawanya kwa kutumia vitoa machozi, na waliokaidi amri walikamatwa. Wewe, why you guys arresting guys? Why you arresting him? Yeah, why you arresting him? Is that nothing wrong? He's not done anything. Miongoni mwa masuala waliolalamikia ni gharama ya juu ya maisha, kupanda kwa bei za vyakula na kile walichoita ushuru wa kulazimishwa ikiwa mswada huo utapitishwa bungeni ulivyo. Mswada huo utajadiliwa bungeni kesho kutwa Alhamisi. Give us in mine, K24, Nairobi. No, no, no.